Like I don't get out of Tuge ya thukuru siyote siya Kiharu Goko kore ya Gaturi Kore ya Biri Kore ya Taoni Wago ward Mugoiri ward Muraradia ward Mwakoi wa 2023 Mushiari Akureha Otamu Chirigigiri oe mwetu Number 2 Kodi kanereria hii. Maoto Mariam niye detira gana mota CDF. Naida futuwe keta inene mono. Kedogwe kwetuo bebe, mosere. Kedogwe kwetuo boso, magutama akorea. Na, nehoka mwodoko dirika niye doisio. Bebe, mosere, boso, sukari, magutama akorea. Isio siye mwena wa osio wito. Naguwa mwena wangiri anyu, mukari hamurugi. Muga soka tu idotori ya toge mwarimu wa kugura. Todo, mufago yo tiwa feeding program, ni mufago agedho mwagi giyo dhe. Naba tatu. Nye dekali saati ya kwa droni ili atirele ya siari. Siana sito, ne irore na maodo ino maria matagere ile. Ne mwze nyoyo matare dhukuru. Mwze nya wa Saturday. Mwote tekerie hoe alimo ito rutha. Onako wago tirereme ziyo dhukuru ya nyudere. Dhukuru ya kahigoro wa Saturday mwana agadhiye. Yeah. Naguwa mwote nyoyo wa Saturday mwana aikira dhukuru raji ne dede nyoro rego raga. Yeah. Naba inya todi kanererie. Asiana isi sito, onaniye de dhukuru, dado ila getheri. Tuwado tuwa kirea kufo umande tu mandi. Leule torogo sejia. Siana siya Kiharu siya de. Ireleaga, mosere waboso diko idato. Na getheri o diko idato. Na kogu mufago wa merugire wa dhukuru. Mwana igera dhukuru ya de Kiharu Zainya Aka heoge kopeke yosoro kana saai Raji Aka heoge dhiko idato Mosere na dhiko idato Gedheri Demu yore ya tereri Uwe dhukuru siya Kiharu jihoru Taribu kethi ya wethaga mix Ne dhukuru ena arutuwa ige Kefoi ena arutuwa ige Na dhukuru ili asige na mieke Mufagoyo wa Kiharu masomo bora program Mufagoyo Mwana Your sister Kana your brother Ure wahi kile raikipia Nia niareme ya tonego dhomithi ya mwana Nia mwana ya heguwa kuwa dhomere Kiharu Todo nake Arere hago kilio iwe mwe Tuko na watu ambao wanafikiria hii CDF iondolewe. Mimi naomba serikali ya William Ruto ichukue hao wanaume ambao wanapinga CDF wakuje watembee hapa Kiharu so that they can say what CDF has done for the last 5 years. Ndio waachane na leo ukumbavu ya kupinga mpango wa serikali ambao unabadilisha maisha ya Wakenya wengi zaidi. And this is the real bottom up. Kwa sababu if you are supporting wanafunzi wa day school to access education, this is the real hustlers, this is the real bottom up. Na tunaunga mkono Nyoro atoe wanafunzi kutoka bottom wakienda wapi? Na hiyo ndio mzuri, that is even when you look under Article 53 of the Constitution, access to quality and affordable education is provided for under the Constitution. What Ndindi is doing and supplementing the capitation that the national government through Ministry of Education has given is very important kwa wanafunzi wetu.